sudar. Thank you.
kwa Tunza, bahati mbaya sikukuta mtu yoyote. Nikaona kwa vile nyinyi ni majirani, labda unaweza ukajua mahali alipo kwenda. Sifahamu. Kwani kirani wanamtafuta Suzanne. Na wametumwa na nani? Na nimewasikia wakimpa ripoti bosi wao. Huyo bosi wao ni nani? Ni kitu gani kilichomtorosha Suzanne? Hivi amehisi nini mpaka kuamua kutoroka? Na kama kweli ametoroka, ametoroka mwenyewe au ametoroshwa? Nani nani aliyemtorosha? Na atakuwa yuko wapi kwa sasa?
Bila shaka watu wananiona kama kichaa. Isitoshe nguo hizi zimechafuka sana kupita kiasi na zinanuka. Ni wapi naweza kupata nguo za kubadilisha zaidi nyumbani kwangu? Na kurudi nyumbani kunanipa wasiwasi jinsi watu wanavyonifuatilia. Sina amani wala furaha ya maisha. Naishi kama mkimbizi. Thank you.
maisha gani haya ninayoishi mimi? Scholastica, nimekukosea nini mpaka unifuatilie maisha yangu? Mbona sina kumbukumbu kama tuliwahi kugombana? Ni kitu gani kinachomfanya atake kunyongwa? Sasa mbona alimuua yule mtu alitaka kuniua, na alikuwa akitaka kupoteza ushahidi kwa kumuua yule mtu akidhani amefanikiwa kuninasa? Au alimuua yule mtu kwa lengo la kunisaidia? Hapana, hapana, sina haja ya kuumiza kichwa changu. Oh yes, I know what to do. Siwezi kuendelea kuogopa kivuli changu mwenyewe. Siwezi kuogopa mtu ambaye simjui na pengine hata hawezi kusukuma gurudumu la baisikeli. Na isitoshe, mimi mwenyewe siwezi kuona nini kilichojificha katika hizi mbio za kila siku na nini hatima yake. Akili ninazo, uwezo ninao, na nia ninayo. Sasa nitaingia katika mapambano, na kama kufa, basi itakuwa ni ujira wangu niliostahili baada ya kuishi katika dunia isiyo yangu.
Habari yako? Nzuri tu, karibu. Asante. Nakusaidia. Nahitaji kupiga simu. Simu. Mtandao gani? Yaani hao watu wanisipake nilipofikiria, sijafanyaje. Yaani nimechoma mafuta mpaka nikakata tamaa. 40 19 49. Lazima hizo documents watakuwa wamezitaka chuo. Halo. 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 Nani mwenzangu? Mbona ndio masu? Halo. Halo. Mama kweli kila siku picha unaongezeka eh? Unaweza kupiga simu kisha uongee. Mama anajaongea hata kidogo. Ukimya mtupu. Yes. Nimekuelewa. Naomba uniamini, sio wasiwasi na mimi. Nitakamilisha kama tulivyoelewa. Yes. Yes, kesho. Yes. Yes, nimekuelewa. Yeah, nimekuelewa. Kesho. Kesho, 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 kesho. Okay, asante. Thank you.
na misukosuko inayokukuta mwanangu. Pole sana, ndio ukubwa. Nashukuru mdogo, tunapoa. Lakini toka wazazi wangu wamefariki, nimekuwa nikikutana na misukosuko mingi sana. Kama vile kifo cha mume wangu, mimi mwenyewe chukuchuku ni uwawe. Yani hata sielewi haya mambo ya mdogo, yananichanganya sana. Susan, hem kwanza ingia ndani kwenye fridge kachukua kinywaji alafu uje tuongee sasa. Nashukuru kwa mdogo, niko sawa. Kweli? Nashukuru, tutakunywa siku nyingine. Kachukua tu kinywaji. Shukuru sana. Hapa kwako Susan. Ya nafahamu baba, lakini kwa leo nashukuru. Lakini mwanangu, siku zote Waswahili wanasema hakuna jambo lenye mwanzo litakosa kuwa na mwisho. Yatakwisha tu haya mwanangu. Piga moyo konde, yatakwisha. Sasa una mpango gani kuhusu maisha? Kwa vile watu wanavyonifuatilia kutaka kunitoa roho yangu, ninaomba kuja kuishi hapa kwa mdogo. Hapa? Ndio. Kwani kuna tatizo? Sawa, hapa nyumbani kwako. Lakini siku zote Susan adui si wa kumkimbia. Kama kweli wanakutafuta huko, hata hapa watakufuata. Na wakikukosa hapa, si wataniua hata mimi? Au unasema uongo? Ni kweli unachosema baba. Sasa unanishauri vipi? Mimi hapa cha kushauri wewe bwana, rudi nyumbani. Rudi nyumbani kwako, kakae. Ila kuwa makini sana na nyendo zako. Na unafahamu kwamba kuwepo kwa anasa ndio chanzo cha maovu yote hapa duniani. Na si kila mtu mwenye mali ambaye anapata anasa na starehe, lakini kuna wale ambao hawana mali lakini wanahitaji anasa na starehe. Fedha ndio chanzo cha maovu yote. Ndio utakuta wengine wanavua wezi, wengine wanachukua rushwa, wengine wanafanya magendo, na hata wengine wanafikia wakati wa kufanya mauaji kwa sababu ya kupata fedha ili wafanye starehe kwa wakati wake. Hata hivyo baba mdogo, unyama utenda watu ni adui mkubwa wa starehe na anasa. Mtu anaamua kumwaga damu ya mtu mwingine ili astarehe. Hivi ni kweli hiyo starehe itadumu milele au itaisha? Ni dhambi kubwa na upotovu wa baadhi ya watu wanaitaka dunia kama chaka la maovu linalotegemea msaada wa polisi kuendelea kuwepo. Mfano hai ni wale waliomuua mume wangu, wakaona haitoshi na bado wanataka kuniua na mimi. Ni lazima tutakuwa na hofu kubwa maishani mwao na mashaka ya kukamatwa na polisi wakidhani mimi nitatoa taarifa zao polisi. Kwa hiyo mimi na wao hatuna tofauti, wote tutakuwa tuna hofu na mashaka, wao wakiwa na hofu ya kukamatwa na polisi na mimi mwenyewe nikiwa na hofu ya kuua. Hata hivyo, nimegundua kuna tofauti kubwa sana kati yangu mimi na wao. Wao watakuwa na mashaka mengine ya nafsi kuwasuta kwa kitendo walichokifanya. Licho ya kwamba tuonekana wakiongea na kucheka, lakini nafsi zao zitawalaumu na kujihukumu wenyewe. Licho ya sura zao kuonyesha amani na furaha muda wote. Susa, Mungu, maneno mazito sana mwanangu. Na umeniumiza sana moyo wangu. Sikutegemea kama unaweza kuongea kitu kama wanikumbusha enzi za uhai wa kaka yangu.
siwezi kukusahau kamwe. Wewe uko mwanga wenye nuru nzuri kwenye giza kilichotanda mbele yangu. Sasa umetoweka na giza kurudi tena. Nimekuwa mpweke. Ah, kifo. Kwa nini umenifanyia hivi? Umemchukua mama yangu, ukarudi ukamchukua na baba. Kama vile ukutosheka, ukamchukua mume wangu Moses. Hivi ni watu wote wanakumbana na mitihani hii au ni mimi peke yangu? Mimi peke yangu. Kuja kukusalimia, lakini meza nimekukuta na huko vizuri. Mimi naomba nini? Acha mimi, acha nini. Bye Susan. This way. Fanya haraka pumbavu wewe. Unajua kusema Kiswahili ujui? Ukiuliza swali utakuwa tu jini na mbavu wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Susan, Susan, my queen. Yes, Mr. Jackson. Jamie. Okay. Salamu, please. Salamu. Jamie. Jamie, Jamie. Salama, nashukuru. Habari yako lakini. Sana, Susan, my queen. Eh? Vipi? Nikupe ni chai, maziwa, maji. No, Mr. Jacob, nashukuru sana. Nashukuru. Okay. Ah, mimi si mkali sana, ila nimekuja mara moja kufuatilia kama unaelewa lolote juu ya soko la biashara hii. Na kama unaozoefu nao pia. Sababu unakumbuka ulishawahi kufanya biashara na marehemu baba yangu. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu kati ya nyaraka ambazo marehemu baba ameniachia, nilipata ujumbe unaosisitiza uzuri na urahisi wa biashara hii. Endapo nitaifanya vizuri, itakuwa na faida kubwa sana. Nimejaribu pia kuongea na babangu mdogo juu ya jambo hili. Anaonekana hawezi kunisaidia. Na amesema pia yeye hana uzoefu wa biashara yoyote. Ina maana Suzani unataka kufanya biashara kama niko na familia ya mzee? Aswa, Mr. Jacob. Nakuzingatia. Nakaribia kufunga ndoa na Mr. Moses. Endapo utatusaidia na kutuelekeza vizuri. Suzani, ina maana still unaendelea na msimamo wako ule ule kutaka kuolewa na huyo mshamba wako Moses wa Kipakara. Ambaye ajui lolote, ajui chochote kuhusu biashara, ajui nini kesho yake. Susan, please, just take a short look at me. What is your name, Susan? What is your name? I'm by name for the shop. Well, I'm not going to find the shop. Me and my pamoja, Tajua Nini, my shade to Badai. What are you going to be in a secret of a car? What are you to now? I'm also a number come high. I'm not going to be a son. I'm not going to be a son. Lakini nafasi yetu ya kufunga ndoa mimi na wewe itakuwa ni taabu sana Jacob. Kwa kifupi tu, haiwezekani Jacob. Nimeelewa mchogomeshani mwangu ni Moses pekee ambaye leo unamuita mshamba wa Ifakara. Hata hivyo, unamchumba Jacob. Uongo. Ingawa sijapata nafasi ya kumjua. Unasemaje juu yake? Ni kweli. Naye mchumba. Yuko masomoni. Sasa nipita 6. Yes. Na tatu ni kwamba huyo mchumba wangu ni daktari. Mimi ni mfanyabiashara. Wapi na wapi daktari na mfanyabiashara? Ndio maana nakaa tu nasubiri miaka 6 zote zile. Kana kwamba hapa kwa Tanzania hamna wanawake wazuri kama wewe Susan. Eh? Susan. Na rudi tena kwambia, wewe ni mfanyabiashara. Mimi na uzoefu na biashara. Wewe unapenda biashara, mimi napenda biashara. Kwa nini sio na mimi? Mimi na wewe tunaendana Suzana. Okay Jacob, tuache hayo yote pembeni. Na swala la mapenzi tuweke pembeni. Naomba tuongelee juu ya hili swala ambalo limenileta hapa. Suzana. Biashara ni maisha. Na mapenzi pia ni maisha. Unaonaje? Tukiamua kuyaacha yote au kuyafanya yote? Wow, Mr. Jacob. In that case, kuyaacha yote. Anyway, kwa sasa naona ni kuache na mwenendo wako ule unaotegemea. Huko ni mimi nikitegemea kwamba utatembea na matakwa au mawazo ya moyo wako. Hizo ni ndoto. Tena za mtakatifu. Thank you.